sio Dumela hii, bado majabali shekhe. Sio shamba bwana. Watu wa shamba wanakuwa yani, si yani, kenda trip ya kwanza 2022 ya ndege, leo unanielekeza mimi? Leo unanielekeza mimi? Tunawasamba watu maskini ya Mungu, ndio umaarufu wao, lazima watukane watu, lazima wadhalilishe wenza wao, lazima watukanane. Ndio maana hivyo. Ni kuuliza swali, unawezaje kuwa na image ile bank kubwa, taasisi kubwa yenye heshima, au yote ikakuambia wewe uwe brand ambassador? Sio na brand zake anazozitangaza hizi, zimekuta kokoto, ebe ni kokoto analipwa 200,000 300,000. Wewe unaishi kwa mke anayelipwa ifai yake, sitakumtaja lakini sio sawa. Kila siku tunuzia huyu. Mara juzi mnasema bwana Baba Levo kamdhalilisha mtu mmoja. Nani alomwanza? Sasa Baba Levo tofauti na Haji unamtukana Baba Levo anakufyatua. Na ni kweli alichokisema, sio uongo, ni kweli. Aonyeshe bwana, nao akijaribu kuweka hati ya uongo, ile nyumba anasema bilioni 1.3 inokakaa kipande cha chocolate, akitoa hati ya uongo jela ujue. Mwenye mbembeni bwana nataka hati. Acha kelele sasa, tushapiga kelele, aweke hati. Si hatuna nyumba, si hatuna chochote, ni malofa tu. Wewe yako kwanza. Wewe mwanamke mjinga. Nani yote Chaga yule. Ndani fala yule. Sasa tunakuheshimu. Hatuzungumzi chochote kuhusu. Mimi ningetaka nisije kuwazungumzia tu lako. Ningekuwa adili na hilo tu. Bahati mbaya mimi mambo haya sherati na nini sio mambo yangu. Nina mambo yangu ninayajua. Lakini kwa tama tusifu maumbile ya Mwenyezi Mungu. Nani anabisha? Mimi sawa na anikwa juani nikiani. Mimi anakaa si juani. Nacheza mpira zamani juani. Lakini mwenzangu hajaaliwa furushi, mashaallah. Yule Sheikh Kipozeo anasema majaala ya Mungu, mtoto wa kiume kajaaliwa kuliko mtoto wa kike. Wewe unamtukana Haji Manara? Jamani, mimi nawashukuru, leo nimemaliza. Next time tutazungumza mambo mengine. Kidogo tu Haji, kuhusiana na maswali tumalize. Ukaribu wako na Diamond. Unajua Haji na Diamond, tukimwangalia Haji masuala ya mpira, Diamond alikuwa pendi mpira, lakini mmekuwa na bondi kubwa sana ambayo watu wengi hawajui. Lakini bondi ya Haji na Diamond iko wapi? Ameshindwa Haji kuwa karibu na kijana wake wa Kariakoo, kuwa karibu naye. Hapana, bondi haitengenezwi na Ukariakoo peke yake. Bondi inatengenezwa na namna mnavyomingo. Unajua nashabikiana bila kuanza kuwa marafiki. Ilitokea tu kwamba Diamond kishaanza kuwa star. Diamond siwezi kusema nimemjua kabla hajawa star, hapana. Na mimi nishaanza kuwa maarufu, tukakutana coincidence airport Moshi. Yani the way tulivyo hug day one, imebaki hug mpaka leo. Tukabadilishana, tukajikuta wote tuna tabia zinaingiliana, na wakati ule kwa sijaoa, choma nyama sana, mara kwake mara kwangu. Yani ikawa familia zetu zikaungana, mama yake na mama yangu marafiki wakawa wakubwa. Kwa hiyo utaona hiyo ilitokea tu. Alafu unajua Diamond ni mzungumzaji mzuri kuliko mimi. Watu wengi yani Diamond angeweza kuwa msemaji wa mpira. Diamond nasafiri naye labda naenda nchi France. Ndio ndege na saa 19. Chuma kile hakilali.
kilali, atakupigisha story, alafu anajua kuihadithia story. Yani unajua kuna watu mahodari wa kuhadithia story, yani akikupa story na akishajua safari ndefu, anaianza hiyo story toka mwanzo mpaka mwisho. Na ndele mkasafiri hapa mpaka Paris, story zenu mbili tu, lakini the way kama sinema. Yani yule jamaa ana vipaji vingi, anaweza kuzungumza vizuri na mimi mzungumzaji mzuri. Kwa hiyo tukikutana story nyingi, tuna mingo katika vitu vingi na tunakubaliana katika vitu vingi, sio kwamba vyote, lakini tunakubaliana katika vitu vingi, na ananiunga mkono sana. Diamond hakuwa anapenda mpira, kwa Simba katule niunga mkono kama mshabiki wa Simba, akatenga mpaka na ligi ya Simba. Nilipoenda Yanga akasema bwana, mwanangu ulipo nipo. Yeye ndo alianzisha ulipo nipo. Ile neno limetoka kwenye kinywa cha Nasib Abdul. Aliposti tu ulipo nipo, akaweka picha yake. Hii kawa ndio slogan. Hata wengine walikuja kuniunga mkono kutoka Simba kuja Yanga kutokana na Nasib Abdul. Kwa hiyo tunabaki marafiki na inshallah itabaki hivyo. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaheshimu sana career. Unapokuwa kwenye kazi yako basi unachukua hapo kwa 100%. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaheshimu sana. Tunafanana. Unajua kwa mfano juzi mwana Nasibu analalamika masikio. Si mimi na watu wa Bana TV wanajua, ananitesa mpaka ananitia mafua. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaheshimu sana career. Yaani kazi ukipewa kazi yako unaifanya 100%. Hilo halina ubishi. Sasa hivi Haji ni mdau wa mpira Tanzania. Endapo likatokea dau kubwa, sio la Haji kuisema Simba, hapana, klabu yoyote nchini Tanzania kuwa katika kitengo chochote kikubwa na chenye hadhi, uko tayari? Tungoje muda sahihi, lakini unajua mimi maarufu wangu katika hata hao mnawasema maadui zangu wengi wametoka na kwenye mpira wa Tanzania. Kuna uadui mkubwa kuliko ni box, kuliko kwenye sanaa yote, hata maigizo. Niko tatu mimi niko strong, yani ukitoa ishati kuna mishale haipungui milioni ya kila aina. Sasa hivi kidogo na amani, kazi yao ilikuwa kwa hao maadui ni kunifuta jina langu, kufuta umaarufu wangu, na niko nje ya mpira muda mrefu, lakini bado na wazidi, kwa sababu mimi nishajua target ni nini. Alafu mimi najua kucheza na akili zenu. Yaani mimi naweza nika create content hapa ikatembea kuliko matokeo ya dabi. Yes. Na sio uwezo, majaliwa, power hiyo kanipa Mungu. Kwa hiyo huko na kuogopa sana. Napenda mpira. Mimi kwangu ni mpira tu. It's all about football. Humo theater ni football tu. Kutoka hapo nitamsikiza Nasib Abdul, kutoka hapo nitamsikiza Nandi, nitamsikiza Bilnasi, nitamsikiza Zuchu. Lakini humo ni football theater. Naangalia documentary. Vitabu vyangu vyote humo asilimia kubwa ukiacha Qur'ani ni mpira na historia za watu maarufu. Ndio napenda. Au vitabu vya mambo ya detective. Kwa hiyo sidhani kwa hivi sasa, ila bado nimesisitiza, Mungu akinipa uhai na majaliwa, naweza nika own club ya mpira, hata kama sitanunua ya Premier League, ya First Division. Challenge yangu, natamani kumiliki timu ya nje ya Dar es Salaam. Dar es Salaam hapa
Maana kama unakuja kushindana na Yanga na Simba ni hatari, na mimi hizo hao Giants siwezi hata kuthubutu kushindana nao. Kwa hiyo iko siku mwisho wa msimu huu ishaanza mawasiliano na timu moja, taasisi fulani sitakuitaja, wataka kuniachia hiyo timu niendeshe. Kwa hiyo wakati huu nakamilisha kwanza kupata sponsors, ndio nitatangaza. Nadhani nasafiri next few days, nikirudi naamini sababu kinachonifanya nisafiri mojawapo ndicho, nikirudi nitakuwa nisha labda kukamilisha mchakato. Nabaki sio mtendaji wa klabu, nabaki tu ni owner basi.